Habari kuu usiku huu ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Mkomanzi kutasaidia wakulima kupata maji kwa uhakika. Katika habari za kimataifa, Israel ya ukabili mpango wa amani ya waonya Hamas kutoukataa. Na katika michezo, klabu ya Simba mshukuru kocha Hemedi Morocco. Na hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Maliango Mugeta. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kukamilisha ujenzi wa bwawa la umwagiliaji la Mkomanzi mkoani Tanga ifikapo mapema mwaka 2026, akitaja kama ni suluhisho la changamoto ambazo zinawakabili wakulima wa Korogwe ambao wanategemea kwa muda mrefu mvua pekee kwa shughuli zao za kilimo. Zinazire Msimwa ana undani wa taarifa ifuatayo. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika Mombo mkoani Tanga leo Jumanne Septemba 30, 2025, Dr. Samia amesema ujenzi wa bwawa hilo tayari umefikia 50% na endapo ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, atasimamia kukamilika kwake ili iweze kuwanufaisha wakulima. Natambua kwa upande wa kilimo kazi kubwa tumefanya. Bwawa la Mkomanzi litakayokuja kunufaisha watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji maji, pamoja na kule mradi ambao tumeanza nao. Bwawa lile liko 50%. Mwaka ujao tunalimaliza na wanakorogwe mtafaidika na bwawa lile. Lakini najua pia kwamba sekta ya kilimo, kwa upande wa kilimo cha chai na mkonge, kuna matatizo ya kufanyia kazi. Najua kuna mashamba ya mkonge hayajaendelezwa na nimeshatoa maelekezo Wizara ya Kilimo na ofisi ya mwanasheria mkuu waangalie mashamba yale, waangalie mikataba yetu, kiwezekana tuyarudishe serikalini, tufanye shughuli nyingine za kiuchumi, mashamba yatumike vyema. Lakini najua kuna tatizo la uchakataji wa mkonge wenyewe. Tumekubaliana tutafunga mitambo chini ya mkosi za mkonge, watasimamiwa na bodi ya mkonge na mkonge utaendelea kuchakatwa. Lakini natambua pia kuna changamoto ya mashamba ya chai na viwanda vya chai vilivyofungwa. Hivi navyo tunavifanyia kazi. Tunataka tuvirudishe serikalini, tuviweke chini ya ushirika, viwanda vile viendelee kufanya kazi. Kwa ufupi, ndugu zangu, matatizo ya chai na mkonge tunayajua na tunakwenda kuyafanyia kazi. Ameahidi kujenga barabara ya Soni, Bumbuli, Dindila, Korogwe kwa kiwango cha rami yenye urefu wa kilomita 74 pamoja na barabara nyingine ya Ordi Korogwe kwa Mdorwa, Magoma, Bombo, Mtoni, Mabokweni yenye urefu wa kilomita 128. Tazidi kuifungua Korogwe kwa lami, na njia tutakayoanza nayo na kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi ni njia ya Soni, Bumbuli, Dindira, Korogwe kilomita 74, na barabara pia ya Old Korogwe kwa Mdolwa, Magoma, Mashewa, Bombo, Mtoni, Mabokweni kilomita 128. Hizo tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Vile vile tutaendelea kukamilisha utekelezaji wa kuna barabara pia iliombwa hapa na mgombea ubunge, barabara ya Manundu. Tutakwenda kuiangalia kupitia TARURA kama tutaweza, kama sio TARURA TANROADS, lakini tutakwenda kuiangalia. Ndani ya Korogwe hapa kunapita mradi mkubwa wa kitaifa wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Chongoleani. Kwa hiyo hapa napo tunakwenda kujitahidi mradi huu kamilike, tukijua kwamba Korogwe ni kituo muhimu na kuna ajira zitapatikana kutokana na mradi huu. Vile vile kwenye mkoa wetu huu. Katika hatua nyingine, Dr. Samia ameeleza kuwa serikali yake itatumia teknolojia ya ndege zisizo na rubani, yaani drone, kuwafukuza wanyama hao katika mashamba na makazi ya watu, wakielezea kuwa wanyama hao wamevishwa vifaa maalum vinavyowasaidia ndege hizo kuwaona. Zinazire Mswima, Sky TV. Naam, asante Zinazire Msimwa kwa taarifa hiyo.
Na unatazama Ulimwengu wa Habari, na sasa tunaelekea Dar es Salaam ambapo kubwa zaidi ni kuhusu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa kiwango cha udumavu miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 nchini kimeshuka kutoka 48% kwa mwaka 1992 hadi kufikia 30% kwa mwaka 2022. Nora Damian ana taarifa hii. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mkutano mkuu wa 11 wa wadau wa lishe, ambapo amesema licha ya hatua kubwa zilizopigwa na serikali, changamoto za lishe bado zipo nchini na hazipaswi kupuuzwa. Changamoto kubwa ya sasa ni ongezeko la uzito kupita kiasi linalochochea maradhi sugu yasiyoambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Magonjwa haya yanapunguza nguvu kazi, yanaongeza gharama kubwa za matibabu na kufifisha jitihada za serikali za kuboresha afya. Gharama kubwa ya matibabu inatumika, gharama kubwa ya ununuzi wa madawa inatumika kwa ajili ya kutibu magonjwa yasiyoambukiza, sukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Swala hili linahitaji hatua madhubuti na mshikamano wa wadau wote kupitia mijadala na mipango ya pamoja. Na mimi nataka niwashauri nyie kama maafisa mnaoshughulikia masuala ya lishe, tusishughulike na chakula pekee. Twende tukahamasishe pia watu kuwa na mifumo rahisi ya kuishi kwa kufanya mazoezi ya viungo. Nenda muandae angalau mara moja kwa wiki. Ita ile inaitwa marathon. Tengenezeni tu marathon hapo wilaya. Tafuta jina lolote tu marathon. Tafuta jina lolote lile, weka na neno marathon. Waite pamoja wananchi wote. Waruhusu wanaweza kukimbia wakimbie. Wasioweza kukimbia watembee kwenye umbali tofauti. Sio lazima afike mwisho. Lakini wewe sema tutatembea kutoka hapa, tutapita huko, tutarudi tena hapa. Basi wale waliokimbia walifanya vizuri, wape zawadi kidogo kama motisha. Ukiwaita tena watakuja wote. Hii itasaidia angalau mara moja kwa wiki. Tutaendelea kuhakikisha wadau wa sekta zote zilizoainishwa katika mpango jumuishi wa masuala ya lishe wanaendelea kutekeleza majukumu yao, lakini pia wizara zote zinaingia katika masuala ya lishe, zinaingiza masuala ya lishe katika mipango ya kibajeti kila mwaka. Aidha, ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuratibu, kufuatilia na kutathmini kwa pamoja na kuhakikisha kuwa mara kwa mara tunawakutanisha wadau kujadili maendeleo ya afya ya lishe nchini. Maazimio 5 yaliyofikiwa katika mkutano huo yakawekwa wazi na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jim Younaz. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa lishe kutafuta njia bunifu na endelevu za kukusanya fedha hususan za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa mipango na afua za lishe nchini. Azimio la pili ni kujenga uelewa wa masuala ya lishe kwa sekta binafsi ili kuimarisha ubora kilishe wa bidhaa za chakula na vinywaji katika mnyororo mzima wa chakula nchini. Azimio la tatu ni kuongeza matumizi ya teknolojia katika kurahisisha upatikanaji wa taarifa za lishe ili kuongeza uwajibikaji katika ngazi zote. Azimio la 4 ni kuhamasisha ushiriki wa jamii hususan familia katika kuchagiza mabadiliko ya kijamii na tabia kupambana na utapiamlo. Azimio la 5 ni kuanza maandalizi ya mpango jumuishi wa kitaifa wa lishe wa 3. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV. Naam, asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Idibila, kata ya Rwanda, jimbo la Vwawa, mkoa wa Songwe, wameelezea furaha na shukrani zao kwa aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Geoffrey Khasunga kwa kukamilisha mradi wa maji katika kijiji hicho. Hata hivyo, Khasunga ambaye pia ni mgombea wa ubunge wa kupitia tiketi ya CCM katika jimbo hilo amepata pongezi kwa juhudi zake. John Kiango ana taarifa ifuatayo. Nchi hao wamesema awali walikuwa wakilazimika kutafuta maji kwenye makorongo, hali ambayo walidai iliathiri maisha yao ya kila siku na hata kuathiri ndoa zao. Kama maji haya tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunashuka korongoni huko
ng'ombe umo, mbwa umo, wanadamu umo, kwa kila kitu numo na wanadamu kwa tunaishi kwa neema ya Mungu. Sema ni Mungu tu alikuwa anatuepusha. Kwa lakini mpaka sasa hivi penye hatua zimeanza kuja hizi, labda kwa sababu ndio tumeanza kuepuka kimoja baada ya kingine. Hili huu mradi wa maji tumepata manufaa makubwa sana, maana hatukutegemea. Ilikuwa hadithi lakini mpaka leo hii wananchi tunanufaika nini? Maji. Kwa mpaka leo tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Hasunga. Maana tunajua kwamba bado mpaka leo anatulea na bado anaendelea kutulea. Huyu baba sijui tumpe nini cha kumlipa hatuna, ila Mungu ndo atakafanya ni atakayemlipa. Kwa hiyo tunampongeza sana katika yote, na mpaka leo tunajua kwamba katika kampeni zake bado anaendelea kufanya nini? Kuahidi kuwa bado ambavyo vilivyobakia ataendelea kufanya nini? Kutuletea. Maana matunda mengi kwa sababu bado tunaendelea tunayaona. Kwa Hasunga bado tuko naye, ila mimi kwa wangu tunasema tunampa hongera sana kwa ajili ya hatua alizotuletea, na mpaka bado anaendelea kufanya ni kutuahidi. Tunajua kwamba anaahidi, sio kwamba labda kwa uongo, harabudishi. Tunajua kwamba hayo yapo katika kijiji chetu cha Idibira. Idibira haikuwa kama hivi ilivyokuwa huko. Binafsi namshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa jitihada alizozifanya, kwa sababu aliyekuja kuibua haya ni mheshimiwa mwenyewe baada ya kufika kuona kwamba wananchi wanapata shida ya maji. Lakini yeye ndo aliyetoa hamasa kwamba sisi tunastahili kupata maji ya bomba, kwa maana kwamba yale ya korongoni yapo kwenye kina kirefu zaidi. Hivyo binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Hasunga. Mungu tu amuongezee siku za kuishi. Mwanzoni ilikuwa ni kubwa, kwa maana kwamba mwanamke alilazimika kuwahi usiku kuacha mwanaume melala ndani akienda kufuatilia maji, ambapo ilichangia kwa sehemu kubwa ndoa kuwa kwenye mgogoro mkubwa, kwamba mwanamke ilionekana kama anasingizia maji kwamba anaenda sehemu zingine, lakini ni kweli shida ya maji ndio ilikuwa kubwa. Mwanamke ilikuwa na lazimu hawahi kabla ya jua saa 11 saa 12, lakini mpaka sasa ni wakati wote tunarudi kuchota maji hapa. Nikaelezea kwamba ya maji kwa asilimia kubwa yameweza kusaidia na kutatua changamoto kubwa ambazo zilikuwa katika kijiji hiki. Kwanza kabisa ukiangalia jiografia ya hiki kijiji, unaweza yani kwa kuangalia tu wewe mwenyewe unaweza kutambua pia kuelewa kwamba kuna changamoto ya maji. Kwa asilimia kubwa maji yanatosheleza. Naweza nikasema kama kati ya 100 ni 10% pale ambapo maji yanaweza akawa hamna. Kufuatana na nini? Haya maji kisima kimechimba eneo fulani hivi. Kwa hiyo yanavutwa kwa moto. Kwa upande wake mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Japhet Hasunga bado anaendelea na mikutano yake ya kampeni katika vijiji mbalimbali, huku akiwataka wananchi wa jimbo zima la Vwawa kukipa ridhaa chama hicho katika uchaguzi ujao ili kuendeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, hususan miradi ya maji. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV. Naam, asante John Kiango toka mkoani Songwe. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, na miongoni mwa habari muhimu ambazo tunazo usiku huu ni pamoja na wanachama zaidi ya 800 wanaounda vyama vya ushirika wamekutana mkoani Arusha. Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Kama ujiunga nasi, huu ni Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Maliango Mugeta. Wanachama zaidi ya 800 ambao wanaunda vyama vya ushirika wamekutana mkoani Arusha, lengo likiwa ni kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo kupitia kada hiyo na kuweka mikakati ya namna ya kukabiliana nazo. Amina Ngahewa ana taarifa hii. Miongoni mwa mambo yaliyobainishwa katika mkusanyiko huo ni kuendelea kuimarishwa kwa suala la utunzaji wa fedha kwa wananchi, hasa baada ya kuendelea kupokea elimu kutoka kwa vyama hivyo. Kundi hilo ambalo limegawanyika katika makundi mawili, ikiwa ni pamoja na jukwaa la wanawake na jukwaa la wanaume, ambayo yote kwa pamoja yanatazamia nafasi walizonazo katika kukuza uchumi. Utekelezaji wa yale tunayoyafanya kama SACCOS umeendelea kuwa unapanda siku hadi siku, kwa maana ya kwamba amana zinaongezeka, akiba zinaongezeka, mikopo inaongezeka, mitaji inaongezeka. Kwa hiyo tunaona kwamba hichi tunachokwenda kukifanya kila siku kinapata mwitikio chanya, na tunaweza kufikisha huduma ya kifedha mpaka chini, ambapo ndio malengo sana tunaita financial inclusion. Tunaweza kuhakikisha kwamba pesa inapita katika mifumo sahihi mpaka vijijini. Zile habari za mtu anakuwa na pesa amezihifadhi kwenye
chombo fulani au kwenye chumba fulani, si utaratibu sahihi wa kifedha. Kwa hiyo kupitia umoja wetu, kupitia ushirikiano wetu, kupitia sakosi zetu, zinatusababisha watu wapate elimu na kuona kutunza hela katika njia sahihi, katika mifumo sahihi, wala upotezi chochote. Sana sana unajitengenezea cash flow nzuri, unajitengenezea tabia ya uwekezaji, unajitengenezea tabia ya kuweka akiba ambayo inakwenda kukusaidia pale unapokuwa na uhitaji. Tunaweza kutambua mchango wa wanawake katika kuendeleza uchumi endelevu. Nafasi ya mwanamke ni kubwa sana, lakini bado nafasi hii ya mwanamke kwa namna moja au nyingine inakutana na mikwazo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia majukwaa haya tunawawezesha wanawake kwanza kutambua wao wenyewe nafasi walionayo kama wanawake, kuwawezesha kushika nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya vyama vyetu vya ushirika wa akiba na mikopo, kupata fursa ya ushirikiano baina yao wenyewe wanawake na kubadilishana uzoefu, kwa sababu kuna wengine tayari wako kwenye ngazi ya uongozi, lakini kuna wengine bado hawajajitokeza. Sasa kupitia majukwaa kama haya, wanawake wanaweza kutambua nafasi walizonazo wanawake wenzao, walifikaje pale. Ili unajua vitu hivi unaweza kawa wewe uweze kuviibua, ila kupitia mafanikio ya wanawake wengine wewe unaweza kupata nafasi ya kuibua vile vilivyoko ndani yako. Nao baadhi ya washiriki wa majukwaa hayo wanabainisha namna yalivyo na umuhimu katika kubadilishana fikra na mitazamo hasi katika jamii. Imetujenga kwa namna kubwa kwamba sasa tunaondoka na fikra ambazo zitakuwa chanya, positive. Yale ambayo yalikuwa yanatufanya tushindwe kuwekeza kama tulikuwa hatuna elimu, maana tunapata elimu, na kingine tutaweza kuelekeza zile fedha zetu kwenye miradi ambayo kwa baadaye itakuwa na tija, itakuwa na faida katika maisha yetu. Tukijua changamoto za wale ambao waliokuwa chini yetu, inaweza ikatusaidia kuweza kukuza uongozi kwa wanawake. Tukijua changamoto gani wanazopitia, vile vile tukijua fursa gani ambazo tunapeana, pia fursa ambazo zipo katika masuala ya wanawake, katika kuona jinsi gani katika maendeleo ya wanawake tunaweza tukafanikisha sisi kama viongozi. Naam, asante Amina Ngayo toka jijini Arusha kwa taarifa hiyo. Halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya imeanza kampeni ya upandaji wa miti ambapo inalenga kuhamasisha wadau mbalimbali wa mazingira zikiwemo taasisi za elimu, afya, serikali pamoja na watu binafsi kupanda miti na katika maeneo ambayo yanayozunguka, lengo likiwa ni kuwezesha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa mwaka huu wanatarajiwa kupanda miti zaidi ya milioni 1. Upendo Kibetile toka jijini Mbeya ana taarifa zaidi. Ni katika zoezi la upandaji miti lililofanyika katika shule ya sekondari Rujewa, halmashauri ya wilaya ya Mbalali mkoani humo, ambapo miti zaidi ya 100 imepandwa, huku halmashauri ikiweka sheria kuhakikisha kila kaya inapanda miti 5 ili kuweza kuondokana na ukame. Zoezi lipo vizuri sana kwa sababu linatusaidia sisi wanafunzi tuwe na mazingira bora ya kujisomea. Pia katika ile eneo la Mbalali, ile eneo ni lina asili ya ukame, so inatusaidia sisi wanafunzi kuwa na uwezo wa kutoa na taaluma ya upandaji miti na kujiendeleza katika taaluma ya upandaji miti na kuwa na miche mizuri ya miti. Shukuru sana juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kutuletea miti takriban 100 kwenye shule yetu, hususan miti ambayo imekuja ni ya matunda, na matunda haya yatakuwa faida kwa wanafunzi wetu kuongeza afya na kuboresha afya zao. Kwanza tumejipanga kuhakikisha kwamba kila mti tunampa mwanafunzi na tuhakikisha kila mwanafunzi anahakikisha huo mti unatunzwa. Kwa hiyo naamini miti yote itafika. Wakizungumza mara baada ya kupokea miti zaidi ya 100 kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbalali, wanafunzi wa shule ya sekondari Rujewa na walimu wa shule hiyo wameeleza faida za utunzaji wa mazingira pamoja na mikakati ya kuhakikisha miti hiyo inatunzwa. Tunataka kila kaya kwenye eneo lao wawe na miti walioipanda. Tumezalisha na tunaendelea kuzalisha miti aina tofauti tofauti, miti ya matunda, kuna miti ya vivuli, lakini kuna miti rafiki na mazao. Kwa hiyo maeneo yote yatapandwa miti kutokana na mahitaji. Lengo ni kwamba kuhakikisha kila eneo kuna kupo na ukijani. Kiuhalisia Mbalali kuna changamoto na kwamba watu wengi kwa asilimia kubwa wanapenda kulima kilimo cha mpunga. Na wanaamini kwamba kwenye kilimo cha mpunga ukiweka miti kuna sababisha ndege wanavamia yale mazao ya mpunga. Kwa hiyo sasa kwenye maeneo ambako sio mashamba ya mpunga, tumesema basi huku tuweke juhudi kubwa
kuhakikisha kwamba mpunga na miti inapandwa vizuri. Tunategemea kupanda miti zaidi ya 1.5 milioni. Katika eneo hili peke yake kwa leo itapandwa miti zaidi ya 100. Zoezi la upandaji miti katika halmashauri ya Mbarali ni zoezi endelevu. Lakini ni zoezi ambalo halitafanyika na viongozi tu, ni zoezi ambalo litakuwa shirikishi. Tunategemea kuwashirikisha jamii inayotuzunguka, wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari, na kila mtu mwenye nia njema katika kukuza na kuhifadhi mazingira. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV. Naam, kupanda miti lengo ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kila la heri katika jitihada hizo. Asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo. Mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Busanda mkoani Geita, Dr. Jafari Seif ameahidi kulifungua jimbo hilo kwa mtandao wa barabara ikiwa atachaguliwa na wananchi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Michael Francis Bundara anayo taarifa zaidi kuhusu hii. Dr. Jafari Seif ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata Busanda mkoani Geita katika mkutano wa kampeni uliofanyika katani hapo. Dr. Jafari amesema ilani ya chama hicho yapo inayoyaelekeza kufanyika kufungua mtandao wa barabara katika jimbo hilo, lengo likiwa ni kupeleka maendeleo kwa wananchi wake. Mliniamini kijana wenu, yapo ambao tuliongea, siku naomba kula za maoni, yote tunakwenda kuyatekeleza. Mheshimiwa diwani yuko hapa, tumekwisha ongea, tumekwisha panga, na ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza. Kwa hiyo ziko barabara ambazo tunakwenda kuhakikisha zinapitika ili tuifungue Busanda kimaendeleo. CCM oye! Lakini liko lile ambalo niliwaahidi la halmashauri, nalo liko katika mchakato, tukiapishwa tu. Kwa hiyo mna kazi moja kubwa ya kufanya wana Busanda. Tarehe 29 Oktoba ni siku moja tu. Nenda kapige kula, alafu tudai sisi maendeleo ndani ya miaka 5. Mimi na Gamala huyu, mimi na diwani Gamala ambaye ni diwani mwenyeji, alikuwepo, amesimamia kituo cha afya kiko pale. Kazi yangu mimi na Gamala ni kuongeza madaktari, ni kuongeza madawa ili mama zetu, ndugu zetu, wazee wetu waweze kutibiwa pale. Lakini ndani ya ilani Gamala atakuja kusema, kwa sababu ana dakika nyingi, iko barabara ya Mang'ombe lazima ipitike, lakini iko barabara ya Busanda kwenda Bufunda na yenyewe tunakwenda kuishughulikia kweli kweli. CCM hoye! Mgeni rasmi katika mkutano huo wa kampeni ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa anayetoka mkoani Geita, Evarist Gelvas, amewaomba wananchi kuhakikisha wanapiga kura Oktoba 29 mwaka huu, kwa kuwa kura zao ni muhimu kwa maendeleo yao. Yeye na ndugu yake na rafiki yake kama amekwenda kupiga kura, ili mradi tu kura za Busanda zikaongoze katika kata zote 11, ninyi mkaibuke mkiwa washindi kupata kura katika viongozi wote watatu tuliowapitisha mbeleni. CCM hoye! Kwa hiyo tuwaombe msikae mkabweteka mkasema kwa sababu mmepita bila kupingwa, sasa siku hiyo Chama cha Mapinduzi kitashinda. Chama cha Mapinduzi kitakwenda kushinda kama sisi tutatoka ndani tukaenda kupiga kura, tukaenda kupigia Chama cha Mapinduzi. Wangapi tutakwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 mkono? Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV. Asante Michael Francis Bundala kwa taarifa hiyo toka mkoani Geita. Na ujenzi wa minara ya simu 130 umekamilika na kuanza kutoa huduma, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa miundombinu ya mawasiliano vijijini ambao unatekelezwa na serikali. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo ndani ya nchi kwa wataalamu 140 wanaosimamia mradi huo, mkurugenzi wa idara ya utawala, usimamizi na rasilimali watu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia Habari, Salome Kes, amesema lengo ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata huduma bora na za uhakika za mawasiliano ya simu na usikivu wa radio. Hii ni taarifa zaidi. Na kupitia mafunzo haya mtajengewa uwezo katika maeneo muhimu 5 yakiwemo usimamizi na uboreshaji wa mitandao ya simu vijijini yenye teknolojia ya 2G na 4G, uelewa wa kina wa teknolojia za mawasiliano ya kisasa, uendeshaji na matengenezo ya miundombinu mikuu ya mawasiliano core network, uwezo wa kushughulikia changamoto za kiufundi zinazohusu malipo ya simu
sauti na huduma za intaneti vijijini. Na mwisho ni kuongeza weledi wa kitaalam katika kusimamia miradi ya TEHAMA inayohusu mawasiliano vijijini. Mtumie muda huu vizuri kujifunza kwa bidii, kuuliza maswali, kubadilishana uzoefu na kushiriki kikamilifu katika majadiliano. Lengo letu ni kuwa na wataalamu mahiri wenye uwezo, weledi wa kusimamia miradi ya mawasiliano vijijini kwa ufanisi na weledi wa hali ya juu. Kwa hali ya mawasiliano nchini ni kwa sasa eneo la kijiografia lililofikiwa ni 75% pekee. Kwa kuna asilimia nyingine 25 eneo la kijiografia kwamba halina mawasiliano. Maana yake ni nini? Maana yake watu wa maeneo hayo bado hawapati huduma za mawasiliano, lakini vile vile kuna maeneo mengine usikivu wa redio yetu ya taifa bado si mzuri. Kwa serikali kabuni mradi huu ikiwa na malengo makuu hayo mawili. Lengo la kwanza kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayana mawasiliano basi yanafikiwa na mawasiliano, lakini maeneo yale ambayo hayana usikivu mzuri wa redio yetu ya taifa TBC basi yanakuwa na usikivu mzuri. Mradi huu ni mradi wa miaka miwili ambao umeanza kutekelezwa mwezi Disemba mwaka jana, lakini utakamilika mwaka 2026 mwezi Disemba. Mradi huu una jumla ya minara 636 ambayo inajengwa. Kati ya hiyo minara 621 ni minara kwa ajili ya mawasiliano ya simu, lakini minara 15 ndiyo kwa ajili ya usikivu wa redio, ambayo uendeshaji wa minara 15 hiyo utafanywa na shirika letu la TBC, lakini minara hiyo 621 ndio shirika letu la mawasiliano TTCL ndio itaendesha minara hiyo. Na katika hiyo minara 621 watoa huduma wengine wataweka mitambo yao kiasi kwamba minara hiyo iweze ni kupatikana na mawasiliano na makampuni mengine. Leo hii ni mafunzo ya wataalamu kwa sababu baada ya mitambo hii kujengwa na minara hii kujengwa, uendeshaji utabaki kwa wataalamu wetu wa ndani. Kwa serikali iliona ni vyema sasa wataalamu hawa wajengewe uwezo namna gani wanaendesha mitambo hii, kwa sababu mitambo ambayo inajengwa ni teknolojia ya kisasa, na teknolojia inabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo wataalamu ambao umeona hapa ni wataalamu 140 ni kutoka mashirika haya mawili, ni kwa nama TTC na TBC, kwa ajili ya kufundishwa sasa ili mradi ukikamilika waweze kuendesha mitambo hii. Tuna matumaini na huu mradi. Tumaini letu la kwanza ilikuwa ni hali ya usikivu. Radio zetu kwa kweli zilikuwa ziko chini sana. Mpaka huu mradi unaingia tulikuwa tumeweza kufika 70% kwa kushirikiana na wadau wengine. Lakini pamoja na miradi inayoendelea na huu mradi ukikamilika, tunategemea mheshimiwa mgeni rasmi kufika 95% ya wilaya zetu. Wilaya zilikuwepo, lakini usikivu wa radio ulikuwa uko chini sana. Kuna mafundi pia kutoka TBC wenye kada mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea tija ya kuhakikisha kwamba miradi hii inatunzwa na mwisho wa siku tunapata ile value for money ambayo serikali inaitarajia kutoka kwetu. Sasa mafunzo haya yanaweza kutujengea uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili miradi hii, namna gani ya kuiendesha, namna gani ya kuhudumia na kadhalika. Kwa hiyo tuna imani kwamba watu wote wakipata haya mafunzo yatawajengea uwezo mkubwa sana wa kuweza kuendana na miradi inayokuja. Sio mradi huu tu, kuna miradi mingi ambayo inaendelea. Hata kule Yusof tuna miradi mingine ambayo tunaitekeleza. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukiendelea kuwa tunapewa mafunzo haya mara kwa mara, basi ni uwezo wa kutosha ambayo atakuwa anatujengea ili tuweze kujikita katika ufanisi mzuri wa utekelezaji wa miradi. Naam, taarifa hii inahusu ujenzi wa minara 130 ndio natukamilishia katika upande wa habari za kitaifa. Mapumziko mafupi ndio atakayotupeleka moja kwa moja kuungana naye Sofia Daudi katika habari za biashara na uchumi. Sky TV. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC.
Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Sky TV. Biashara na uchumi. Biashara na uchumi. Jina langu ni Sofia Daudi. Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kujenga masoko makubwa mapya 5 zaidi ili kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao katika mazingira mazuri zaidi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipozungumza na wafanyabiashara wa soko la Mwanakerekwe akiwa katika mwendelezo wa kampeni za uchaguzi. Ameyataja maeneo yatakayojengwa masoko hayo mapya kuwa ni Kinyasini, Mwera, Kibanda Maiti na Kisauni na kwa Hajitu. Dr. Mwinyi amebainisha kuwa kukamilika kwa masoko hayo mapya yataondoa msongamano unaosababishwa na uchache wa nafasi pamoja na kupungua kwa kodi wanazotozwa wafanyabiashara hivi sasa. Rais Dr. Mwinyi amewaomba wafanyabiashara na wananchi kumchagua tena pamoja na wabunge, wawakilishi na madiwani wa CCM ili kuongoza tena Zanzibar na aweze kutimiza dhamira ya ujenzi huo wa masoko chini ya kauli mbiu yake ya yajayo ni neema zaidi. Aidha, amewasisitiza wananchi kudumisha amani ya nchi na kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura ili kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi. 29 Oktoba ni siku ya uchaguzi katika nchi yetu, na kuombeni nyote mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Mnichague mimi pamoja na wengine wote wa CCM ili tuweze tulisema wakati ule mwaka 2020 tutatekeleza. Nyinyi nyote ni mashahidi, tumetekeleza katika sekta mbalimbali ikiwemo haya masoko tuliyoyaahidi. Huku tunapokuja na wakati ule tulisema yajayo ni neema tupu. Huko tunapokwenda sasa hivi yajayo ni neema zaidi. Ombi langu ni kwamba mtuchague ili tuweze kuyatimiza haya. Kwa hivyo tukifika tarehe 29 na kuombeni mnipigie kura mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi
nafasi ya urais wa Zanzibar. Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2430 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 2455. Pauni ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3256 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 3289 na senti 3. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2856 na senti 5 na kuuzwa kwa shilingi 2885 na senti 1. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 140 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 142 na senti 1. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 9. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 7. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Sofia. Biashara na uchumi. Na asante Sofia Daudi kwa kutupitisha katika habari za biashara na uchumi kwenye ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Na sasa tunaenda kujiunga na Pius Jayunga ambapo yeye atatupitisha katika habari za kimataifa. Na huko kubwa zaidi ni kuhusu Israel ya ukubali mpango wa amani huku yaionya Hamas kuto ukataa. za kimataifa. Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ameivunja serikali yake jana Jumatatu baada ya siku kadhaa za machafuko makubwa ambayo Umoja wa Mataifa umesema ilisababisha vifo vya watu 22. Rais Rajoelina amesema alipolihutubia taifa kwa njia ya televisheni kwamba ameamua kusitisha shughuli za waziri mkuu na serikali na kuongeza kuwa waziri mkuu huyo Christian Ntisiai na mawaziri wengine watabakia kwa muda hadi serikali mpya itakapoundwa. Rajoelina ametoa siku 3 za kupendekeza waziri mkuu mpya. Rajoelina amewaambia raia kwamba ameasikia madai yao na kuomba radhi kwa niaba ya watumishi wa serikali wazembe. Taarifa nyingine ni kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu amesema anaunga mkono pendekezo la mpango wa amani kwenye ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo na Rais Trump jana Jumatatu, huku akiwatahadharisha wapiganaji wa Hamas ikiwa wataupinga. Waziri mkuu Benjamin Netanyahu na Rais Trump wakatahadharisha kwamba Israeli italazimika kumaliza kazi iliyoianzisha kwenye eneo hilo ya kuliangamiza kundi la Hamas ikiwa wanamgambo hao wa Kipalestina wataukataa. Hamas bado haijasema chochote kuhusu pendekezo hilo lililotangazwa na Trump kwenye ikulu ya White House sambamba na Netanyahu na kuacha sintofahamu kuhusiana na mustakabali wake. Mpango huo unatoa miito ya kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka wanaozuiwa na Hamas katika kipindi cha masaa 72, kunyang'anya silaha Hamas na Israeli, kuondoka kwa awamu huko Gaza na kufuatiwa na mamlaka ya mpito ya baada ya vita itakayoongozwa na Trump mwenyewe.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo yao, Trump pamoja na mambo mengine alimshukuru Netanyahu kwa kukubaliana na pendekezo hilo ambalo alisisitiza linahusu amani na utulivu wa kikanda. Trump aidha amesema ataanzisha baraza la amani litakaloongozwa na yeye mwenyewe na litakalosimamia kipindi cha mpito cha baada ya vita. Na hatimaye mamlaka ya Kiislamu ya Taliban nchini Afghanistan imeamuru kuzimwa kwa mkongo wa taifa wa internet hadi kutakapotangazwa vinginevyo. Mapema chanzo cha serikali kilichozungumza na shirika la habari la Ufaransa AFP kwa sharti la kutotambulishwa kilisema hakuna njia au mfumo mwingine wowote wa kuwasiliana na kila sekta itaathirika. Hii ni mara ya kwanza kuchukuliwa hatua kama hii nchini Afghanistan ambayo itapelekea kuzimwa kwa mtandao, hii ikiwa ni kulingana na shirika la NetBlocks la mtandao na usalama wa mtandao lenye makao yake mjini London. Kundi la Taliban limeanzisha msururu wa vizuizi vya kupambana na uvunjifu wa maadili kama unavyofafanuliwa chini ya sheria kali za Kiislamu tangu liliporejea madarakani mwaka 2021. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Habari za kimataifa. Naam, asante Pius Jayunga kutupitisha katika habari za kimataifa. Na mapumziko yafuatayo ndio tutupeleka katika michezo na burudani, ambapo huko naenda kuungana naye Johannes Michael. Endelea kuwa pamoja nasi. Sky TV. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwilo, Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha 6. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha 5 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na 3 mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786
88 58 80 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika. Sky TV. Habari za michezo na burudani. Huwali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Simba imeonyesha thamani kwa mchango kocha mkuu Hemedi Morocco baada ya kuisaidia timu hiyo kusonga mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa marudiano wa raundi ya pili ya raundi ya kwanza, kwa Simba iliweza kuibuka na ushindi wa bao moja kwa bila pale nchini Gaborone, lakini kwa siku ya juzi klabu ya Simba yenyewe iliweza kuondoka na ushindi wa idadi ya bao moja kwa moja, ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco alikuwa anaiongoza klabu hiyo na klabu ya Simba kuweza kutoa shukrani. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na afisa habari wa timu ya Polisi Tanzania Inspector France Lukwaro anatarajiwa kufanya kikao maalum na viongozi na mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Moshi Oktoba 1 mwaka 2025 kwa ajili ya kujadili maandalizi ya timu hiyo kuelekea michuano ya ligi ya Championship. Kikao hicho ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha ushirikiano wa timu hiyo ya Polisi Tanzania pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wapo katika mkoa wa Moshi pamoja na Tanzania kwa ujumla. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea kutimua vumbi kwa siku ya kesho, ambapo katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili klabu ya Simba itakuwa mzigoni dhidi ya klabu ya Namungo FC, ambapo kocha mkuu wa kikosi cha Simba Selemani Matola pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Namungo Juma Mgunda waelezea maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa kesho. Ndio maana nimesema haitakuwa mechi rahisi kutokana na mwalimu aliyekuepo kule, ni mwalimu ambaye tulikuwa naye sisi, anaijua Simba ilivyo. Kwa hiyo nimeweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, tutakwenda na tahadhari kubwa sana, lakini yote kwa yote pamoja na ugumu wao na mwalimu, pointi 3 muhimu kesho ni muhimu kwetu sisi. Kiukweli kesho tutaendelea kumkosa Hamza, lakini tutaendelea kumkosa Mohamed Baja bado ambaye anaendelea na majeruhi. Wachezaji wote tofauti na wachezaji hao wawili wako kambini na wote wako tayari kabisa kwa mchezo. Nafikiri siku zote nasema hakuna mwalimu ambaye anaifurahia timu yake kucheza kila baada ya siku mbili. Kila mwalimu anaipenda baada ya mechi apate muda kidogo kuweza kuiandaa mechi yake, lakini ndio ratiba ilivyo na tuliona mapema kabisa. Kwa hiyo lazima tuende kutokana na ratiba. Tutajitahidi kwenda na ratiba ilivyo, na kwa sababu tulikuwa tunaifahamu, basi nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikiria kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho. Ambacho nataka kukuambia, utarajie ushindani. Tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo ni sina taaluma ya utabiri. Kesho tunacheza na Namungo na Simba. Na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Hao ya utabiri subiri baada 5:26. Kaka vipi bwana? Wewe ulizaliwa na ndevu? Sasa sisi ilikuwa baadaye. Ni kwamba mechi iliyopo mbele yetu. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa, ambapo kocha Fadlu Davis aliyejiunga na Raja Casablanca baada ya kuondoka kunako klabu ya Simba ameanza kwa ushindi mzuri wa mabao 2 kwa bila dhidi ya DFAF Jeddah katika mchezo wa ligi kuu ya pale nchini Morocco, Bota Pro League. Ushindi huo umeisaidia Raja Casablanca kupanda hadi nafasi 2 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na pointi 7 baada ya michezo 3 kucheza katika ligi kuu ya pale nchini Morocco. Na moja kwa moja tunaenda kunako taarifa nyingine, ambapo shirikisho la soka nchini Angola AFF limemteua mkufunzi Patrick Amil Bentiu mwenye umri wa miaka 47 raia wa Ufaransa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa hilo almaarufu kama Paras Negras, akichukua mikoba ya Pedro Gonçalves ambaye aliweza kuachana na taifa hilo.
Kocha huyo wa zamani wa timu za taifa ya Zambia, Ivory Coast na klabu ya MC Alger Algeria na Sarri ya Qatar atajua kukiongoza kikosi hicho kwenye michuano miwili ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Swatini pamoja na Cameroon. Taarifa ya FAF imesema kwamba kikosi hicho kitaingia kambani Oktoba 1 mwaka 2025 katika hoteli moja iliyopo nchini Angola kwa ajili ya maandalizi ya michezo hiyo. Na moja kwa moja tunakwenda kwa taarifa nyingine ambapo timu ya Phoenix. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani na kurejesha kwake Mariango Mugeta, lakini kwa mashabiki wa Yanga muwe na usiku mwema. Habari za michezo na burudani. Naam, ndivyo ambavyo anakamilisha Johannes Michael katika michezo na burudani. Mtazamaji, ni wakati wa kuweza kufahamu pia kile kinachoendelea katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, TMA. Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, kwa jina naitwa Joyce Makwata kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Na nyakati za usiku tunatarajia hali ya baridi kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hata hivyo, kwa siku ya kesho tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali kama hiyo tunaitarajia pia kujitokeza katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Rukwa. Maeneo ya Ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na mamlaka ya hali ya Tanzania imetoa angalizo la matarajio ya kupata vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo haya ya Ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na hapo kesho tunatarajia pia katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Kufikia hapo, tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoani Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa siku 4 zijazo. Katika maeneo ya mkoa wa Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Hali ya hewa katika mkoa wa Mwanza ni mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali ya hewa kwa mkoa wa Mbeya, hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kujitokeza hususan nyakati za usiku katika maeneo hayo. Hata hivyo, mkoani Morogoro mvua nyepesi katika maeneo machache zinatarajiwa. Mkoani Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mpendwa mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante na tunakutakia wakati mwema. Na mamlaka ya hali ya hewa TMA ndio imekamilisha hivyo kwa utabiri wake kwa saa 24 zijazo. Ni vyema kuzingatia. Mtazamaji wa Ulimwengu Habari, kabla ya kukamilisha Ulimwengu Habari, nikukumbushe miongoni mwa habari muhimu tulizonazo usiku huu ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Mkomanzi kutaweza kusaidia wakulima kupata maji kwa uhakika. Katika habari za kimataifa ni pamoja na Israel ya ukubali mpango wa amani ambao yaonya Hamas kuto ukataa. Na katika michezo, klabu ya Simba shukuru kocha Hemedi Morocco. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, mimi ni Mariango Mugeta na endelea kutazama Sky TV.
Sky TV.